Hai, sasa ni watu wangu, huyu ni Prince ya Kenya leo, na nimekuja na video nyingine kukueleza na kukufahamisha kwamba uliumbwa kwa sababu Mungu alikaa chini na akawaza, acha ni muumbe mwanadamu, acha ni muumbe mtu kwa jina lako, na huyu mtu maisha yake itakuwa hivi, na huyu mtu atakuwa na kusudi hii katika huu ulimwengu. Na Mungu akakuweka na Mungu akakuweka katika hii generation yetu ili ukuwe wa maana na wa msaada na wa usaidizi katika hii generation yetu. Acha nikwambie kitu moja. Hakuna mtu wa bure katika huu ulimwengu. Wewe si mtu wa bure. Wewe ni tumeumbwa katika sura ya Mungu. Sisi ni watu wa maana na sisi tuliumbwa kwa kusudi na kwa sababu na koja nikwambie. Hata yule mtu tunaonanga sijui anakaa hana maisha, hana future, hana anything. Hata ya dad yake kuna great potential ambayo akidiscover, ambayo akitabua, anaweza ifanyisha kazi na hiyo great potential ambayo iko ndani yake inaweza msaidia na inaweza muinua na kumtoa katika kiwango moja cha maisha hadi kiwango kingine. Ngoja nikuambia kitu moja, ni vyema uweze kuomba Mungu akutangulishe ama akujulishe alichokuumba katika ulimwengu. Juu watu wengi wanaishi tu waishi, wanakula, wanaamka, siku inaisha bila kuwa wametimiza lengo fulani ama bila kuwa wametimiza kitu fulani katika maisha. So we are living for nothing, but haya maisha you are supposed to live for something. Unafaa ku live for something because life is sweetest when you understand your purpose. Watu wengi wanaishi ila hawajaitabua purpose yao katika maisha. Ndio maana nimefanya hii video kukupa challenge na kukuuliza, umeweza ku understand your purpose? Umeweza ku understand kile Mungu alikuumbia? Mimi mwenyewe hapa nime understand my purpose kwa sababu kufanya hii video ni fulfill my purpose. Mimi kazi yangu ni kuwapa watu tumaini. Kazi yangu ni kuwapa watu tumaini, kuambia kuna kesho na kesho iliyojaa na heri, kuwafahamisha, kuwaelimisha na kuwasaidia kwa njia yote ile. Mimi that's my purpose. I am a motivational speaker, I am a counselor, I am a teacher, I am anything of that kind. So I have understood my purpose. Na mimi ili Mungu anitambulishe purpose yangu, nilikuwa na ile kiu sana ya kujua my purpose. Mimi zamani nilikuwa napenda muziki na hata wale wanapenda muziki sana. Passion yangu ni muziki. Mimi ninapenda muziki sana. Na nilikuwa natamani nikuwe mwimbaji. Nilikuwa naona wale waimbaji wakubwa wakubwa wakienda stage venye wanaperform, venye watu wanawashangilia. Watu wanakuja kwa wengi. Sasa nilikuwa naona haya maisha ni mazuri sana. Mimi nikiwa ni mimi niko na microphone na mic pale kwa stage nina waroga. Sijui Wakenya wanatumia jina kuroga watu. Sijui ile unachangamsha watu hiyo. So nilikuwa natamani niwe musician na nikaandika nyimbo zangu nikiwa pale shuleni primary school. Pale primary school nikaandika nyimbo zangu. Lakini nikiandika wimbo leo by kesho nimesahau sauti. Nyimbo zingine naandika ikifika nusu nashindwa kuendeleza hizo stanza zingine. Si unaona? So ikafika mahali hadi nikaona mimi sikuitwa niwe mwimbaji. Nikachoma hiyo kitabu. Bado ile passion ya muziki ikazidi kuwa ndani yangu. Nikafika mahali hadi naota nikiwa mwimbaji. Lakini hizo ndoto si Mungu ananionyesha hizo ndoto. Hizo ndoto zinatokana na ile kuwazi sana kuhusu uimbaji na mambo kama hayo. So ikafika mahali nikataka kujua kipawa kilicho ndani yangu. So Mungu akanisaidia, nilikuwa nimefungua groups zingine pale Facebook za kumotivate watu, nikaenda hivyo. Siku moja nikiwa nimekaa mahali na watu strangers, mimi siwajui, ilikuwa shuleni pale NYS. Nikakaa nao, walikuwa mbele yetu, walikuwa wamechelewesha mtihani wao. Nikasikia venye wanalalamika, wanateta, wakisema hawa walimu wametutesa, hawa walimu hii shule badala itubukie mtihani. Nikasikia kitu kimeniambia niwaeleze na niwapatie motivation, niwaambie kila kitu utendeka kwa sababu. Na nikawaambia wezekana unaweza maliza mtihani saizi na ungefanya mwezi ujao ama mwezi uliopita ama mwaka uliopita, lakini kuna wengi waliomaliza shule mapema lakini hawana kazi. Yaweza kuwa unachereweshwa hapa, lakini ni Mungu anakutayarisha. Ile kampuni utakuwa unaenda kufanya kazi kwa imefunguliwa, ile mahali unaenda kufanya kazi Mungu ndio anakutayarisha ili ukitoka hapo uende direct. Nikawapatia maneno ya encouragement na hao watu wakaweza kupata motivation na wakaniambia, na wewe kijana, by the way, unakaa motivation speaker, bwana usikie ukikuja barak zetu kutu encourage. Hiyo ni mara ya kwanza hiyo kitu ikanihit. Aha, kwani nimewaambia nini? Mimi nikaachana nao. Mara ya pili nikajiona sasa nikiogeresha watu wengi. Sasa hiyo si haikuwa kuimba kama ile ya kwanza, nikiogeresha watu. Hiyo nikaachana nao. Mara ya tatu tukapewa sasa ni mapreachers, tukapewa sasa tuhubiri. Sasa pale NYS nilikuwa among the youth preachers.
So ni venye nilihubiri hangu ilikuwa sasa ni kuhubiri lakini ni kuencourage watu kuwapatia words of hope. Juu watu walikuwa wamekata tamaa vijana pale NYS. Venye nilihubiri nilipitisha hata zaidi ya dakika zenye nilikuwa juu tulikuwa tunakuwa like 5 to 10 minutes. Lakini mimi nikapitisha lakini sikusimamishwa. Venye nilitoka watu wote sasa hiyo siku nilikuwa I am the topic of the day. Oh, that guy ametubariki, that guy yako hivi, that guy yako vile. So that thing can hit kwamba Mungu akaanza kunena na nafsi yangu sasa na my soul kwamba wewe nilikuita uwe motivational speaker, wewe nilikuita uwapatie watu maneno ya encouragement, wewe nilikuita uwapatie watu the hope rest, watu wale watu hope rest, tumaini la kuambia kesho yao imejawa na heri. So hiyo kitu can hit, na kutoka hiyo siku nikaanza nikakubali wito wangu, mimi ni motivational speaker na nimekuwa nikifanya hiyo kazi kila siku kila siku. Facebook lazima ni post moja kila siku tangu mwaka wa 2019 2020, 2021, 2020, ukienda pale utapata zaidi ya 1000 kadhaa. Post zenye nimefanya kila siku na post kitu pale Facebook. Na pia niko na YouTube channel kama hii na naweza kuwafikia. Pia niko TikTok, pia niko Instagram. Natumia any platform ya social media yenye inapata kupatia watu tumaini na mambo kama hayo. So, the reason to why nimekuambia hayo, Mungu alinisaidia kujua talanta na kipaji kilicho ndani yangu baada ya kuona the willingness ama the desire in me. So hata wewe ukionyesha Mungu the design you, hata wewe ukionyesha Mungu the willingness in you, Mungu ataweza kukufahamisha kipaji na talanta na purpose yako aliyokuambia. Na ngoja nikwambie, aweza kuwa baraka zako ziko attached na hiyo purpose yako. Mimi saizi unaona na motivate watu kuongea kwenye naongea saizi YouTube inanilipa. Hata kama si pesa mzuri sijaanza anza kuona pesa mzuri, lakini YouTube inanilipa kupitia kufanya kupitia kufulfill my purpose. Watu wamenijua. Saizi watu wengi hata kuna wengine hata wameenda to the extent ya kunisaidia, hata kama si wengi, lakini unapata mtu juu sasa tumefahamiana kupitia channel kama hii, ishawahi happen, mtu ananisaidia. Unaona baraka zangu nyingi unapata ziko attached na sasa me fulfilling my purpose. Watu wengi sana purpose yao na baraka zao ziko katika fulfilling your purpose, because it's upon that the time that you'll be fulfilling your purpose utapatana na your destiny helper, na your destiny helper atakuwa mtu wa maana na wa baraka katika maisha yako. Saizi labda unateseka hauna kazi, saizi labda unateseka kazi yenye unafanya hairipi vizuri, haina hauoni tumaini la kesho kupitia hiyo kazi. Mbona usitafute hiyo purpose na maybe baraka yako utajiri wote umeficha katika hiyo purpose? Maisha ni matamu sana ukiadasadi na uelewa your purpose. Kwa hivyo kuwa na ile willing heart ya kuelewa your purpose, kuwa na ile willing heart ya kujua chenye Mungu alikuambia, kuwa na ile willing. Na kocha nikwambia, ukimuomba Mungu, Mungu ni mwaminifu na ataweza kukusaidia kujua your purpose. Mungu anaweza nena nawe kupitia watu, akutumie watu akufahamishe your purpose. Mungu anaweza kuja nene na nafsi yako usikie ndani yako kuna wile ile msukumo wa maneno ina shida ikikusukuma kukwambia wewe ni huu, wewe ni hii, wewe fanya hivi, fanya vile. Na ukifanya hivyo ukute Mungu ameexpand na imeenea sana. Mungu anaweza nena nawe kupitia ndoto. Mungu anaweza nena nawe kupitia neno lake Bible. Mungu, jeza Mungu za kunena na sisi ni mingi sana. Kwa hivyo tafadhali kuwa na ile shauku la kujua your purpose. Na ukiishi na uishi kuifanya hiyo your purpose kazi. Kwa sababu once you understand your purpose, sasa ni kazi yako na jukumu lako kufanyisha hiyo kazi purpose yako kazi. Watu wengi tumko na talanta na vipawa, lakini ukitazama kule nje watu wanakufanyia depression, watu wengi wamekuwa na stress mingi. Sasa mimi najiuliza, mbona huyu mtu akuwa na depression? Mbona huyu mtu akuwa na stress? Hajui ndani yake kuna great potential ambayo akijua itakuwa msaada katika ulimwengu na itakuwa msaada katika maisha yake na familia yake. It's a game changer because we are born to be an answer to a generation. Unaona Mungu alikuba kwa hii generation na akakufanya uzaliwe katika ile familia yako ili ukuwe baraka katika ile familia, ili ukuwe baraka katika ile nchi umezaliwa, ili ukuwe baraka katika hii majira yako. Unaona? Sasa haufai kukufa juu ya depression. Wewe ni mtu wa maana. Mungu alikuba kwa kusudi na Mungu anakuwazia mawazo mema. Tafadhali jiconnect na Mungu. Jeremia 33 mstari wa 3 Mungu anatuambia, "Niiteni nami nitaitika, na nitawaonyesha mambo makuu msiyoyajua." Muite Mungu leo, muite Mungu kesho. Mimi kama kuna kitu ambacho cha maana huanga nafanya katika maisha yangu, ni kunena na Mungu. Unajua watu wengi tunanena na Mungu lakini hatusikizi, hatuchukui muda kusikiza kutoka kwa Mungu. Mimi nanena na Mungu na pia nampatia Mungu nafasi anene nami. Nikipiga magoti yangu hapa nikiomba kila asubuhi, kila jioni, kila wakati nikifikiria juu na kaga hivi, hata saa 4, saa 5, saa 6 nasikia kitu kimenisukuma kikaniambia piga magoti omba. Pia napatia Mungu nafasi anene nami. Na Mungu amekuwa akinena nami. Nimekuwa nikitembea na Mungu maishani mwangu na ninaweza kuambia kutembea na Mungu ni jambo la maana sana, kwa sababu kutembea na Mungu atakuongoza, atakuelekeza na atakushindania na atakupigania katika mambo yako yote.
Chukua huu muda kama hujajitambulisha na hujajiunganisha na Mungu, ni vyema uweze kujiunganisha na Mungu, ni vyema uweze kujiconnect na Mungu ili akufahamisha na aweze kukusaidia kujua your purpose. Uenende katika njia za Mungu, uenende katika uwepo wa Mungu, aweze kukutangulisha, aweze kukuongoza, aweze kukusaidia kuishi haya maisha matulivu, maisha yasiyokuwa na stress, maisha yasiyokuwa na mawazo, na utaweza hata utakapotoka huu ulimwengu utaweza kuliva legacy behind, na hata wewe utaweza kuyafurahia maisha, kwa sababu watu wengi wanaishi maisha tu ya ulimwengu ule mwingine wa shetani. By the way, kwanza nikwambie, pande ile nyingine hakuna raha. Watu wengi wanadhanianga kuna raha pande ile nyingine, lakini tazama, mtu unakuwa mrevi, unatumia drug addict, unakuwa maisha yako iko hopeless, unakuwa wewe huna kazi, umefutwa kazi, umekuwa umeenda into drug addict, umeunda mambo. Lakini unaishi maisha ya stress, kulala njaa, kukosa nguo, kufutwa kazi, unaishi familia yako mke kukutoroka, kama wewe ni mke kuachwa na mabora, vitu kama hizo zinakusaidia nini? Mbona usije kwa Mungu, maisha yako yakuwe matulivu, Mungu akusaidie uelewe purpose yako kama mimi, alafu ukue maisha mazuri, kazi yako ukipata pesa kidogo, Mungu anakusaidia na ziweze kuzimanage, uishi maisha tu, Mungu akupe familia nzuri imetulia, uishi maisha tu matulivu hapa ulimwengu, na hata utakapokufa, ukufe kifo ambacho kimetulia. Juu watu wengi ambao hawajajiarezi ya purpose ni wanaona kufa juu ya depression pale kwa bar. Mtu analewa, anaenda anakufia mtaro. Mtu anakuwa drug addict, anakufia popote pale hajielewi, hajitabu, wengine wanakuwa kichaa. Kwa nini hayo yote? Wakati Mungu ameturahisishia maisha. Kwa hivyo ni wito wangu tu, uweze kuwa na ile willing heart ya kujua purpose yako. Waweza kumwomba Mungu siku ya leo. Na kama hujajiunganisha na Mungu, ningeomba uchukue nafasi siku ya leo. Jili waza kuhusu maisha yako. Yale yote umekuwa ukifanya yanakusaidia na nini? Yale yote umekuwa ukifanya yamekusaidia na nini? Sasa hizi tazama mahali huko. Hauko mahali ulikuwa unatakikana. Sasa hizi tazama, ni wengine wenu ni Marie Creates na majuto ya kujiongoza nyinyi wenyewe. Tafadhali kutoka leo, fanya shauku la moyo wako. Ambia Mungu, sasa nimechoka na maisha yangu, na ningeomba uweze kuniongoza, ningeomba uweze kunisaidia kufika katika hatima yangu. Na sasa ukianza mawazo mpya na Mungu, utaona kesho yako itakuwa imejawa na heri, na kesho yako itakuwa nzuri, na kesho yako itakuwa ya baraka sana. Utakuwa mtu wa usaidizi katika familia, watu wataweza kukuheshimu, wataweza kukupenda, na watu wataweza hata utakapotoka hii dunia, wataweza kusema kwa kweli huyo mtu hata kama hakufanya mambo makubwa, lakini alikuwa mtu wa maana na tulimpenda sana, alisaidia. Si watu watakaokupenda, lakini ukiwa mtu wa kusaidia, nakwambia watu wanakupenda. Ukiwa mtu wa kusaidia, watu watakupenda. Hata wale wanakuchukia hawatakuwa ni kitu kwako. Jutasaidia mtu, yaweza kuwa hata kushukuru, lakini hata Mungu ataona hiyo kitendo penye huyo mtu umemfanyia, na Mungu atafurahia, na huyo mtu pia somehow ndani ya mawazo yake atasema, hata kama huyo mtu alinisaidia. So sina mengi, kazi yangu ni hiyo, nitazidi ku keep on in touch, nitazidi kuja kuwafahamisha, kuja kuwatia morali na kuja kuinua spirit yenu, kuambia kesho yenu imejawa na heri. Ongozwa na Mungu na utafika katika hatima yako. Please subscribe to this YouTube channel. Subscribe. Tafadhali ni subscribe yetu. Tafadhali. Alafu hii video yangu ikikubariki, ama ikikuinform, ama video nyingine yangu, kuwa ukishare, na pia ni likeie na unikomente. Zima bumegi, una click like, titing, comment, kuandika maneno mawili kama Mungu akubariki, na pia share, dakika moja tu haitaisha, na Mungu azidi kutubariki sote, si ndio? Kwa heri, nawapenda sana. Bye bye.